Habari za wakati huu. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kugundua kipaji cha mwanao, nazungumza kipaji cha mtoto. Hii ni ndoto ya kila mzazi kuona mtoto wake anakuwa na kipaji katika kile kipindi cha makuzi. Lakini sasa, je, huyo mtoto utafanyeje ili aweze kuwa na kipaji na aweze kugundua kipaji chake? Hili ni swali ambalo kila mzazi linakuwa linamtatiza anapokuwa analea mtoto wake. Lakini tujue kwamba kipaji hakiji tu ghafla. Kipaji kuna namna yake ambayo unaweza kujua. Kuna wengi wanapoteza vipaji, hujui mpaka mtoto anakuja kuwa mkubwa na kuja kugundua kipaji uzeeni, tumeona hiyo. Lakini kumbe ungeweza kugundua kipaji wakati mtoto wako bado ni mdogo. Lakini leo tukaone namna gani unaweza kugundua kipaji cha mwanao. Cha kwanza, namna ya kwanza kuweza kufanya, kwanza kuwa karibu na mwanao. Uweze kumfahamu mtoto vizuri kama una muda naye. Unapotumia muda wa kutosha, mtoto anaweza kufahamu mambo mengi. Umeona? Lakini ukiwa unakaa mbali na mtoto, uwezi ukajua chochote. Kwa hiyo hakikisha unakuwa karibu sana na mtoto wako. Hapa nazungumzia ule muda anacheza, sio anafanya nini, vishughuli vile vyote ambao anaifanya. Hakikisha atalisti unakuwa naye ili uweze kumuona, na kuna sehemu labda anakosea utajua tu kwamba labda hiki kitu amekosea, unaweza kumkosoa, unaweza kumfanya ili aweze kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo na itakuwa ni namna nzuri ya kuweza kugundua kipaji cha mtoto wako, kama mtoto wako anapendelea nini kati ya vitu vingi. Kwa sababu tunajua kwamba kuna vipaji vingi, kuna vitu vingi vya kufanya, lakini kadri unapokuwa na mtoto wako karibu ndio utagundua kwamba okay, mtoto wangu mimi labda anapenda mpira, anapenda labda kudrive, anapenda hiki, yes. So ni namna ya kwanza. Namna ya pili, jenga mazingira rafiki ya kujifunza. Nazungumzia rafiki, mazingira rafiki kujifunza. Hapa sasa ndio kumekuwa na utata mkubwa sana kwa wazazi. Unakuta mzazi mtoto anapenda labda kucheza mpira, lakini mzazi baada tu ya mtoto kwenda kucheza mpira labda kuja kumpiga viboko, anakuja kumpa adhabu, kwani labda hujafanya kazi fulani na umeenda kucheza mpira. Umeona? Yaani kumekuwa na mushkili kidogo. Lakini kumbe inatakiwa ujenge mazingira rafiki. Mtoto ukishakuwa na mazingira, ukishakuwa karibu naye, huyu mtoto tayari unaanza kujenga naye urafiki wa yeye kuweza kujifunza hata kama mbele yako. Yaani umeona? Mazingira yana mchango mkubwa katika kukuza vipaji. Kisha mtoto anapata fursa ya kujaribu uwezo wa namna tofauti tofauti kupitia kujaribu hiki na kile, atapata kile ambacho kinaweza kikamtambulisha yeye kwamba anapenda kitu fulani. Umeona? Tangu akiwa mdogo uwekeza katika vifaa vya kukuza. Kwa hiyo yani hapo kwenye kujenga mazingira kujifunza, hakikisha pia kama kuna kitu anakipenda, hakikisha unamtengenezea mazingira kuweza ukifanya kila kitu. Yani unaweza kumnunulia hata vifaa. Hapo ndo hapo umekuwa utata kidogo. Mtoto anapenda kucheza mpira. Bila inaweza bei ndogo tu, pengine 20,000, 10,000, 30,000, mzazi hataki kugharamia. Kwa hapa tayari unaweza kupoteza kipaji cha mtoto. Mtoto anapenda kucheza kitu fulani, kufanya kitu fulani, lakini huwezi, hutaki kumnunulia vifaa ili aweze kuifanya hivyo hicho kitu, hiyo fani kwa ufanisi. Umeona? Kwa hiyo mtoto akikosa mazingira, huwezi kujua anapenda kipaji gani. Ndio yale mtoto anakuja kugundua kipaji tayari ashazeeka na miaka 38 huko miaka 40. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba tunajenga mazingira rafiki ya mtoto kuweza kujifunza. Lakini pia namna ya tatu, hakikisha unamuonyesha mifano ya vipaji tofauti tofauti. Muonyeshe vipaji tofauti tofauti ili mtoto aweze kupenda kipi. Anaweza kugundua kipi anaweza kakiiga. Umeona? Mtoto ana tabia kuiga mambo anayoyaona katika mazingira yake. Anaweza kuvutiwa kuwa daktari kwa sababu hao ndio watu anaowasikia katika mazingira yake. Lakini kama ungeweza kumfahamisha vipaji mbalimbali, ungeweza kugundua kipaji kingine tofauti. Kwa kumbe mtoto unaweza usitumie nguvu sana, lakini unaweza kumuonesha vipaji mbalimbali. Kuna kucheza, kuimba, kuigiza, vitu ni vingi, umeona? Kwa katika kadri unavyozidi kumuonesha kila siku, mtoto anazidi kupenda kimoja wapo. Hawezi kupenda vyote, lazima atapenda kimoja wapo. Aidha anaanza kuvutiwa na mtu anayefanya hicho kipaji, naye akakuwa huko anapenda huyo mtu, na yeye mwisho wa siku akapenda kipaji moja wapo. Kwa ni rahisi, unaweza kumuonesha vipaji tofauti tofauti. Lakini namna ya mwisho,
Baada ya kuwa umeshafanya hivyo yote, maanake katika hizo namna hizo tatu ambazo imeshaeleza tayari, mtoto anaweza kuwa tayari ameshaweza kugundua anaweza kufanya nini, anaweza kugundua nini, umeona? Kwa hiyo mwishoni, tafuta ushauri wa kitaalamu sasa. Kama mtoto anapenda kucheza, kama mtoto anapenda kuigiza, kama mtoto anapenda kucheza mziki, kama anaweza kucheza mpira, hakikisha sasa unatafuta ushauri wa kitaalamu. Ni vizuri kuelewa kuwa tabia, mitazamo na utashi wa mtoto hubadilika kadri wanavyokuwa. Kama tulivyosema, mtoto anaweza kuonyesha kuvutiwa na fulani kwa sababu za juu, yani za juu juu, zisizokuwa na zisizoweza kudumu, mbona. Lakini sasa tafuta ushauri wa kitaalamu kwamba sasa mtoto, jamani, mleaje? Aidha unaweza kumtafutia mwalimu ambaye nitakuwa amfundishe kila siku, amkuze, au namna fulani ya kuweza kuongea naye kisaikolojia, ili mtoto kile kitu kiendelee kubaki tu akilini mwake, mama. Na ni vyema kutafuta msaada wa wataalamu wanaoweza kumchunguza mtoto kitaalamu, kubaini kipaji chake halisi katika mazingira yake ambayo anaishi. Katika nchi yetu, msaada huu unaweza kutolewa na watu waliobeba, waliobobea na ni wataalamu wa masuala ya kisaikolojia na usana na unasi. Kwa hiyo hizi ni namna ambazo unaweza kugundua mtoto wako, kugundua kipaji cha mtoto wake. Na unajua kwamba kipaji, jamani, kipaji ni ajira. Sasa jamani, tumeshaona watu wengi sana wabadilisha maisha, wanatengeneza maisha kupitia kipaji. Na watoto wadogo mpaka sasa hivi wengi tu wanatengeneza vipaji, wanafanya shughuli mbalimbali kupitia mitandaoni. Kwa tumeona akina Zumo, akina Ankosele, watoto wengi sana, ni watoto wadogo, lakini kutoka wanakuwa, kwa sababu wazazi wao waligundua vipaji vyao, they doing good, wanafanya vizuri na wanaingiza pesa. Kipaji si kipaji tu, kipaji tayari ni pesa. Asanteni, karibuni kuochi video inayofuata, nawapenda.